wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sibona mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na habari zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comment kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la kimichezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu siku chache zilizoweza kupita hapa, nazungumzia Disemba 16, 2022, dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa, lakini pia litafungwa Januari 15, 2023, na huu ni wakati wa klabu kuimarisha vikosi chao kwa kusajili wachezaji mbalimbali kutokea hapa barani Afrika. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari wameshamalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Zambia. Hapa namzungumzia Boniface Kwanja. Bwana, huyu ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana. Sasa Dar es Salaam Young Africans wao wameona ni vema akaitumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria, na hawakuishia hapo, wameweza kuzungumza ya kwamba wameachana na moja ya mchezaji Gal Bigirimana. Mimi naweza nikasema kiukweli Boniface Kwanja ni moja ya mchezaji ambaye anafaa kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikukumbushe tu, kama ndio mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ, basi make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.